Karibuni darasani, nataka nikufundishe jinsi ya kufanya makeup ni hatua kwa hatua. Mimi ni Farida Othman. Kwanza kabisa, tutaanza kwa kumsafisha mteja wetu kwa sababu makeup inahitaji ipakwe katika sehemu ambayo ni safi, lakini pia utapaka primer. Primer itasaidia kuilinda ngozi ya mteja wako, lakini pia makeup yako ikae muda mrefu. Kama vifaa vyangu vitakuwa vingi, basi hakikisha kwamba unakuwa unaandika. Sawa. Tutaanza kwa kutumia styling soap ambayo itasaidia kulaza nyusi za mteja wangu kama hivi ambavyo unaona. Lakini pia naomba nikusisitize kwamba unapoenda kwenye upande wa kuchora wanja, una uwezo wa kutumia wanja wa lulu kama huu ambao nimetumia mimi. Una uwezo wa kutumia wanja wa penseli kama huu ambao nimetumia mimi, lakini pia una uwezo wa kutumia wanja wa lulu ambao sijautumia mimi. Kwa hivyo vyote vinawezekana. Chora frame upande wa juu na upande wa chini. Sawa kama hivi ambavyo unaona. Naomba nikukumbushe pia kwenye kushape wanja tutakwenda kutumia concealer, lakini kabla sijafika huko kuna wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup. Seti nzima ambao utakuwa una uwezo wa kumremba mteja wa rangi yoyote. Seti zipo za shilingi 200, 250, 300, 350. Ukihitaji na begi lake pia, mabegi kwa ajili ya kuhifadhia makeup yapo. Sawa. Kwa baada hapo utachana wanja wako kama hivi ambavyo unaona. Alafu twende tukatumie concealer, twende tukashape wanja wetu. Tutashape wanja wetu vizuri, japokuwa itakuchukua muda mrefu. Kwa wewe ambaye unaanza, fanya mazoezi vizuri. Unapoamua kushape wanja wako, shape wanja wako vizuri kama hivi ambavyo unaona mimi nimefanya kwa siku hii ya leo. Nimetumia concealer. Kama ni mteja mweupe, tutatumia concealer nyeupe. Zingatia quality ya brush ambayo ninatumia. Unaweza ukawa una uwezo wa kufanya kazi nzuri, lakini kwa mfano brush ikiwa haiko soft vizuri, sio nzuri, haiwezi kukunyoshea wanja wako vizuri. Kwa wewe ambao mtahitaji mabrush kwa ajili ya makeup, zipo. Kwenye ile set ambayo tunakupa brush ambayo ni quality, ambayo huwezi ukaipata sehemu yoyote. Upande wa juu tutakuwa na uwezo wa kushape kwa kutumia foundation. Tumia foundation inayoendana na rangi ya mteja wako, kwa sababu ukitumia foundation ambayo either sio rangi ya mteja wako haitokaa vizuri. Sawa. Upande wa chini concealer itakuwa light, ndicho ambacho nakihitaji. Upande wa juu unataka iwe dark kama hivyo ambavyo unaona. Sawa. Kwa baada hapo, hatua itakayofuata tutakwenda kwenye eyeshadow. Nitakwenda blend niweze kupaka eyeshadow yangu kama hivi ambavyo nitakufundisha. Naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mwanafunzi unahitaji kujifunza makeup, karibu sana chuoni kwetu Farida Beauty Academy. Tunafundisha kufanya makeup aina zote, tunafundisha kusuka. Kozi zetu kuanzia shilingi 300 mpaka shilingi 600. Chuo kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki, chuo kimesajiliwa. Mafunzo tunayotoa ni ya uhakika. Kwa baada hapo nilipaka base hii ambayo kama unaona nyeupe. Base itasaidia eyeshadow yangu mimi iweze kushika vizuri. Sawa. Kwa hiyo nitakwenda kublend, nitakwenda kupaka poda, nitablend ili kuficha ile base yangu au ile concealer ambayo nilipaka mwanzoni isionekane sana. Nataka niweke rangi ya njano kidogo kwa sababu kama uliona eyeshadow yangu mwanzoni ilikuwa kama ina njano fulani hivi. Nimetumia njano tu ya kawaida kama hii ambayo unaiona, lakini pia utaangalia rangi ambayo unahitaji. Kwa mfano dark kama hii ambayo unaiona kwa ajili ya kukata jicho langu. Mteja wangu akifungua jicho uone kabisa yes, round yangu ilipoishia ni hapa. Mwanzo kabisa nimeanza na rangi ambazo ziko light, rangi ambazo zinang'aa vizuri. Sawa. Kama mteja ataitaka rangi ambayo ni ya kupoa, basi tutumie zile rangi ambazo ziko dark, rangi ambazo zitakuwa ni za kupoa. Sawa. Kwa nitapaka kama hivi ambavyo unaona. Brush kila stage natumia brush yake kwa sababu huwezi ukachanganya brush. Sawa. Na ndio maana nakwambia kwenye seti nitakupa brush seti nzima ili uweze kupaka kila hatua utumie brush yake. Na ukinunua vifaa kwetu sisi utaingia darasani wiki nzima. Upo mkoani, umesoma kama hivi, tutumie feedback yako kwenye group yetu ya WhatsApp, tutakurekebisha. Umenunua vifaa, umefanya mazoezi, tuma feedback yako, tutakurekebisha, tutakuelekeza uongeze wapi, upunguze wapi. Hii ninayotumia ni base. Base inasaidia eyeshadow yangu ishike muda mrefu. Base hii utaipata kwa shilingi 25,000. Karibuni sana. Namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Ukihitaji vifaa, namba ni hizo. Ukihitaji kujiunga na chuo, namba ni hizo. Unaweza ukawa unafanya makeup nzuri lakini vifaa vikakuangusha. Nunua vifaa vizuri, tutakupa brush nzuri, tutakuelekeza vizuri. Uzuri ni kwamba kila siku sherehe zipo, watu wanafanya makeup kila siku. Kwa wewe unajifunza makeup, njoo darasani,
njoo tukufundishe, njoo nunua vifaa, njoo tukufundishe. Baada ya kupaka base yangu nitakwenda kupaka rangi yangu ya njano. Nilikwambia leo mimi nahitaji rangi ambayo ni ya njano kwa sababu nataka rangi ambayo imeng'aa zaidi. Lakini pia base imenisaidia mimi eyeshadow yangu imeshika vizuri kabisa kama hivi ambavyo unaona. Kwa baada ya hapo tutakwenda kwenye eyeliner. Eyeliner itanisaidia mimi kushape jicho la mteja wangu, kulichonga jicho la mteja wangu vizuri kabisa. Umeona ninachokifanya? Hizi rangi zipo za aina nyingi. Una uwezo wa kutumia rangi yoyote, eyeliner yoyote ambayo wewe unaihitaji. Sasa ukihitaji nyeusi kama mimi ambayo ni common kila siku tunaitumia, inawezekana. Ukihitaji rangi ambayo ni colored, nyeupe, blue, njano, vyote vinawezekana. Upande wa chini ninatumia wanja ambao ni wa gel kama hivi ambavyo unaona. Nitakwenda kupaka kwenye jicho la mteja wangu. Kisha tutakwenda kwenye upande wa kuishape eyeliner na kwenda kubandika kope. Kufanya makeup kunahitaji mazoezi. Umesoma kama hivi, fanya mazoezi, nitumie feedback yako, nitakwenda kukurekebisha. Sawa sawa. Lakini pia kama utakuwa una swali na chochote, niandikie kwenye comment hapo chini. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, kwa mfano labda upo mkoani, unahitaji kuja kujifunza Dar es Salaam na hauna ndugu na haujawahi kufika, karibu sana, tutakuelekeza, tutakupokea. Lakini pia uzuri ni kwamba hostel zipo. Kwa wale ambao wanatokea mbali, hostel zipo. Karibuni sana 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 kwenye madarasa yetu. Sawa? Umeona? Nitabandika kope kama hivi ambavyo unaona. Okay, alafu baada hapo tutakwenda kwenye foundation. Kama mteja ni mweupe tutatumia foundation nyeupe, kama mteja mweusi tutatumia foundation nyeusi. Foundation zipo kuanzia shilingi 25,000, ni full coverage, una uwezo wa kumpaka mteja wa rangi yoyote ile. Zipo rangi zote. Blend foundation yako vizuri. Kama unahitaji kucontour na kuhighlight, una uwezo wa kutumia concealer ile ambayo tulitumia kwenye kuchorea wanja. Sawa, umeona mteja wangu mimi alivyopendeza, na hii ni fresh from camera. No filter, no editing. Kwa wewe ambao utahitaji sasa kuja kujifunza, njoo darasani, njoo tukufundishe. Upo zako mkoani, unahitaji kujua kupamba maharusi, tenga muda wako wa mwezi mmoja tu unakutosha kufanya mabadiliko ambayo ni makubwa kabisa. Lipstick ya palette una uwezo wa kuitumia kama blusher kama ambavyo mimi nimetumia, lakini pia sio lazima sana. Sawa. Kwa hiyo blend it well. Isambaze concealer yako vizuri. Baada hapo nitakwenda kumalizia na finishing powder. Sawa. Kwa wale ambao ni maharusi, karibuni sana, tunapamba maharusi. Weka booking yako mapema. Namba zetu ni hizo ambazo unaona katika screen yako. Una swali na chochote, niandikie kwenye comment hapo chini. Namba zetu za simu ni hizo. Chuo kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Sawa. Okay, kwa nitai blend setting powder kama hivi ambavyo unaona. Okay. Hai. Blend vizuri as you can see. Hii ni finishing powder ambayo itanisaidia mimi makeup yangu ikae muda mrefu. Finishing makeup fix. Tumezoea kuita makeup fix watu wengine. Utaipulizia tu. Hii ninayotumia hapo ni finishing powder, ni ile powder ambayo tunapaka mwishoni kabisa. Unaweza kuitumia kama contour powder, unaweza kuitumia kama eyeshadow. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Unaweza kuitumia kama contour kama hivi ambayo naitumia mimi. Pulizia spray yako, nenda kamalizia kupaka lipstick yako. Unaweza kutumia wanja wa lulu. Wale mwanzo nilikwambia wanja wa lulu ni huu wanja ambao tunajua ni wanja wa gel. Inakuwa ni kama gel fulani hivi. Watu wengi wamezoea kuita wanja wa lulu. Kwa sisi tunautumia hivyo ili jina usije ukasema ni kitu kipya ni nini. No, ni hivi vitu ambavyo viko available kila siku. Sasa nitashape mdomo wa mteja wangu vizuri. Ile nitaitumia kama frame, alafu katikati nitakwenda kuweka lipstick rangi nyingine. Sawa. Kama umeelewa, niandikie kwenye comment. Kama unahitaji kujifunza zaidi, karibuni darasani kwetu. Mnaotokea mikoani, hosteli zipo. Mnaohitaji kufanyiwa makeup, pia tunawakaribisha. Simple makeup, mermaids, makeup za maharusi, makeup za watu wa kawaida na kwenye shughuli, pia tupigie, tutakuhudumia. Sasa kwa baada hapa katikati nitaweka rangi nyingine, hii ambayo unaiona hapa. Then nita blend. Kama video hii imekusaidia, make sure una like na kushare na watu wengine. Kama unahitaji sasa kujifunza zaidi, umeshajifunza kama hivi, unahitaji tu kutuma feedback yako, cha kwanza
uwe umeshagusa button iliyoandikwa subscribe hapa chini. Kama bado huja subscribe, nitumie screenshot ambayo unaona kwenye namba unayoiona kwenye screen yako, nitakurekebisha na ile kazi ambayo utanitumia. Lakini kwanza uwe ni member wa channel hii ya Farida Othman. Hii ni Final Touch. Mteja wangu alipendeza vizuri. Kujifunza zaidi tunawakaribisha chuoni kwetu Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Chuo kimesajiliwa, mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Mimi niseme asante na karibuni sana, na endeleeni kujifunza na sisi. Sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha no bla bla. Karibuni sana.